mwaminifu kwa chama changu cha ODM kwa kufa na kupona. Na niwakumbushe kwamba serikali ya Kilifi ni ya ODM. Nataka wale jamaa wakija wakiangalia serikali yote ya ODM hii Kenya, wajue kwamba angetuachia serikali tungebadilisha Kenya. Faida gani ya kuhakikisha nyinyi ni wanachama wa ODM? Hii ni maisha. Na kama mwahisi ya kwa si maisha yenu, fikirieni Raila Amolo Odinga umri wake. Haya hayatetei kwa sababu yake yeye, anayatetea kwa watoto wenu na wajukuu wenu. Loyalty, faithfulness, fidelity to the party will be number one consideration. Yes, loyalty to the party is a journey to success. Party elections are around the corner, and members are preparing to elect loyal and dedicated leaders to steer the party to greater heights, right from the grassroots. ODM ni chama kubwa. Na Raila aende AU, aende EU, aende ECOWAS, aende Somalia, aende Ethiopia, yeye ndo bado atabaki kiongozi yetu hapa Kenya. Success will only come when things are done right. It is our responsibility as a party to right the wrongs for a better Kenya. Even if hopes you started out with are dashed, hope has to be maintained. For if it were not for hopes, the heart will break. Pale ndio kaanza kunipiga mimi risasi. Hapo hapo huyo jamaa. Huyo jamaa anajulikana. Pale yeye anatoka. Kila mara yeye ananiwinda kama mnyama. Niwaambie yeye Mungu yuko. Mungu yuko. Na sitarudi nyuma. Sitarudi nyuma. Life will be brighter than midday, and darkness will become like morning. This is the ODM. Tafadhali tusimame tuimbe wimbo pamoja. Ni wimbo ambao unatukumbusha mambo mengi. Let's be upstanding and sing along this field marshal band. The song is A Luta Continue. Hey.